kaunti ndogo ya Juja Bi Dorothy Migarusha amesema walipokea taarifa hii kutoka kwa wenyeji wa mtaa wa Itilie wakisema biashara hii imekuwa ikiendeshwa katika jumba hili ambalo ujenzi wake haujakamilika kwa muda. Bi Migarusha amesema vitabaa hivi ni vya Wizara ya Elimu ambavyo vinapaswa kupeanwa bure kwa watoto wa shule. Evening around 4 we received information from members of the public that they had sighted from a building that is incomplete, that is going on, the construction is still going on, that they had sighted sanitary towels that are suspected to be a goods that are supposed to be supplied to primary schools to be given to students. So police officers visited the scene and we found out that there are sanitary towels that are a written Ministry of Education and they are supposed to be supplied to students who are in schools for free. And we have counted the same and we have estimated to be around 300,000 in number. Bi Migarusha amesema ni jambo la kuhuzunisha kuona muda wa kutumika kwa vitambaa hivi ulikuwa umeisha mwezi Juni mwaka uliopita, ila vilikuwa vinapakiwa upya kwa karatasi mpya za magatuzi ya Kiambu, Kirifi, Muranga na Mombasa, lengo kuu likiwa ni viuzwe tena. We have also discovered that these sanitary towels have already expired. The date that is written, the expiry date, is June 2019. And we also found out that there are also empty bags that have indicated that these sanitary towels, maybe they could have been transferred to other packaging. We have received packaging for county government, Kiambu County. Packaging showing that they are also supposed to be given for free. Kwa upande wao kina mama katika mtaa wa Itilie wamekashifu vikali biashara hii haramu wakisema vitambaa hivi vinaweza kuwa na madhara hatari kwa miili ya wanawake endapo zingetumika, wakihofia usalama wa vitambaa vya sondo ambavyo wamekuwa wakitumia. It's so sad that someone is making money out of goods that are supposed to be given to needy students that are supposed to be given out for free. So I want to urge the government and those who are involved to please consider us and consider women. So many cases around of people suffering from UTIs, people suffering from uterine cancer, people suffering from ovarian cancers and the rest. And I would want to say these are the causes of such diseases. They are expired goods. We are just buying them in the supermarkets out there. And as much as we are going to be doing this over and over again, cases our mama za kukufa will be always increasing over and over again. Hata hivyo, polisi wameweza kumtabua mmiliki wa jumba hili na shughuli za kumsaka zimeanzishwa ili kubaini anayemiliki shehena hii aweze kuchukuliwa hatua kali za sheria. Polisi wakipongeza uhusiano mwema kati yao na wananchi kwenye juhudi za kuzima visa vya uhalifu. That the housing where this goods were found is suspected to belong to one person who is a business tycoon within we take the market by the name Stephen Muchoki Kamau. We are still pursuing the same so that we can arrest and maybe give us more information on regarding the same. Bidhaa hizi ambazo muda wake wa matumizi umeisha ziko na nembo ya serikali kuu na za magatuzi tofauti, swali likiwa ni je, zilifikaje kwenye mikono ya mtu binafsi? Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Itilie, eneo bunge la Juja, mimi ni Weru Mwangi.